وهذه دولة 5-5 من الميديا نرجول أرمي في يوم رموان وكان أولو ديوج كتنا ورمي دي طرابو يا ماما رايشا وكان ورمي ومتطاهي دي طرابو سيكوا ليون وطرابو ميزا كان ديو دابو شوليان دي ساو نرون وكان هو جيني وماما رايشا وارمي إزي زانا زمبالي نمبالي أهيا وانيسو وفيدا أرمي شو أفوموني وجا واتوكوزي إشولي يا سيكوا ليون ونهما نانيو ماما رايشا ishuhudia mzazahi ngamona hizo instalation hizo zaidi anaofanyishia usiku wa leo wenu imavamana wa hizi asosiaso mbali na mbali ukana mama Raisha hahe armezi asosiaso hizo wende na wafili omjini Funguni ukana usiku wa leo wenu kapitokanda na wajili yako na kumashukuru. Shadabu kana uwajeni walisohuja za mazambali na mbali za mguha arme izi msana za henga zecha wande na wasili arme kwa ya mromba ni mbili kumbuni waje watukuze ishuhuli ya mama Raisha kado ure motorabu ya lewenu ishuhuli ya mzata Mi son come un caudo a fare le uova. Adana moni sani mbavi e preparation he do no wajin he do anda no wasila mom jo fomboni arma takriba dakka mongo miraru abu ngatu dana moni sani ukate torabu jona na njanziani shai mahu ikawa chiburi moni sani ze preparation he do zada na ufanishiha na uonisa kana numbi na wanyumeni wanda ufanishiha arma usikuwa leo na arma torabu ya mama Raisha kweli inde de kudu me majasi ijiunda wa arma wana wahengome ukana hajushiliwa nuwananya wajeni wahunga sijaka mili armeza mazambali na mbalika mama Raisha yuji hunra ima hulio ngariwona uka kweli mama Raisha ngena tengwe jinji ukana ngadona umundisani ibarna majeli wende na ufanishia nga mjwe igunga ana kwa ana wakati zijao ngadona umundisani zendongo hendo zendao arma takriba mo dakika mungo miraru yao nga mjo dunga an live wadzima ni 5/5 fumbu ni mejengwa jode na mwanisani eze barna maji helo zende liyao helo kate torabu ya ambiansi ukati jode la utanganya sa ikawa jiburi mwanisani kan mtiru herme zende ni zahi 5/5 nga mjo dunga ana kwa ana etorabu hosi kwa lewe ni mana yonge juka show kana nge jode na uzagaza hosi kwa lewe ni kama na wao ya decoration ya hefwa ye hilo ndio wanafanishia wote ukumbishe leo majoshanga ya ile tarabu ya meza ino tarabu ya meza ya heshima shawao mama Raisha kana usiku wa leo ino ile kudume majasi la heshima shaho wana ngome wafumbu ni haura mbedi staff ukana ngoja kwa uja WhatsApp heda wenu wananyao waheza mazambali na mbali za nguha arme itananza ya henga zija ukana iza mazitoka uwasuli wa ngarjoda na umoni sani zi asosiaso hilo zada za uwasuli ukatirujo uparisa imadzina hizi asosiaso ngarjoda mnikani winji wa mailezo na zi barna maji hile zi uka ukaya imana ardu sputiru mwone mwone sani ka arme zile tabu mbali na mbali mwone ona za ukantizo izo haina wandru ya bungabu hizi asosiaso za mbali na mbali kazi uko participe za maza arme torabwa leo ngarjoda na umoni sani imakati ya leo kati ya jao is a barnamaji kana ngapela na yubeshia rimoniseni mwidunge ana kwa ana sabo izoje ze animation hendo zijao hambavi hambavi I'm gonna make you mine.
Brigitte Macron, laquelle a dit à Jérôme, ben déjà, et mouvement.
Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tebe jitukufu. La larme zetalanta. La jau mchilifungu ni koki. Nihangarino msadiki. Nimabia mkache na kasi wolo. Na yapata njema olewa. Vanuleo karitupata. Wala karitu azima. Ngarejeza uwenizo. Manaba lahena mroto londa ukaya. Nyezi mkuna chaigie. Waje usiku jamaleo. Randise horejeza funguni. Mana walipata eze mbuza hao. Hawinchi. Ekinasi isi darilalao. Paka deleka. Aukana jatinge mao. Amone kena mrodalia evadizi. Yesa bikea leo ya matabuni. Na maraisha. Ya halalido beshelea. Marahaba wa Roma hao rangu muniri mchema uja papa salmata mfaume wakubaliwa waranto onrosha hao rangobo sabili za trasi hata sasta za masiu na safkare nolike na sinaona humuhule ya kabili rumambieni ni wanashe wafungu ni mloba nunu mchikami ukakweli ni ujwa ulela haukeka wika mchulela Karijojo chongunga na sinao, ena bahamuredao, hamaste ina ajabu na mshiriano wakikwini. Ya munga randi sawe tuanabu, netuanabu ibakisha, hamabea, na inga mambiao ni wamura luga na pia uchaume mabisi, ukaya ori hadisi ngrosi nao, ukapaka sasita za masiu, de uchoka antareje imoroni, ya rejei. Ya urachami, uono kaka na ushida lunga nasi. Amo hata leva alizi, haukaye kamugolo msafara, faru zimbra balo msiwaki, nepasi nipwe ya tuko ufaya tuamiki. Yesha mashaleo shariparavani, watimana matambuni, masasusi. Waundo wanosao, waundo watate, shaba hebonzi ma, waundo wadada walozao leo. Ana mdogo ndo wadaba mba mtu ya lata. Na tiye. Vien vitu. Ya tela shamba. Vasi. Fane vitu. Oyo. Si wanda mungu hima bani. Aukabani. Adesi gana. Aukabani. Minjo katipashia. Shati la kiba nwa uwa hibila. Eshelo supa leo ni ulipe no wana u. Eshelo kambrono nisa alese kina lesi sika chaniona. Ya jokati pashia. Manashi nde shaniansi. Aboga kjoweje ya salmina. Shale oti kata ubirono supa mao. Ya mama sansusi. Yema heza chua hao. Yekapo utayari ya madamu wa mawa na magawu wa veri. Walo netayini kiwa losa wa watomle watofu. Na wakoni koni mangu. Ili yetora mwicho hamisa, manakiondeha kuu, na sibari ya misa uhala. Ya mwela zima ni mweleza, noli mweleza ni unu hata minui. Yewa koham, hala tantaruna, hata mweli kumwana oleo.
Bwana tolema mpatusi nisewa urakurone kawa wanu wawo. Ewa hene imana zimbati ruma hari yetiche woi ilude nagiri dekado manajima ama na madam food au kawa yujua ya ilalila mamara isha ujahu shami hivi mitinse njabele na pesa njabele kai shakado ya wakuna hee amchoi wanote kwenye uu kwa ilalika mohamu ribe. Oh, Netflix, it's always...
Thank you.
Kupu, les Européens à Joli, Kairi et Kalimi Chao, Manayo de André et Ojia. Voici ma panne Baraka, Otata Mouniri, Mona Chamouniri, et Kaba notre panne Hulu, Nam Salam Oumele Jojo, Kaba Maman et Joka Hani Sengwari. Manayo Lucia Wando Tolam. Ini hanyu waniche, waniche, waniche. Eka mabalo wanze, kaini wategele hundani, rituani semafa. Na mibambwe haramu ya hamu, doka wame akumeze mimbali, na wasaya wakumiyarko na kumumangu. Iyo hamu iyo kutake. Yabo hina mungu wasaishia, manasaba iyo haramu. Na mime kama miarumatora abu mitiju ulejo za makalima maiti. Mama Salma tapon hama ikwati cha hangu iureme na andawe na amanti kuna uchua alisaranya sinawe na hina maite cha wasu Yeah, we're on the knee.
Shawa katuka ziwa leo. Dari hivi sababu madhabuni gena zamaza tibizi zili uchaziraru haukage nebachi gena egwa nezi gizobara ye wabili Raisha guprezante ye madeside Raisha wa ye madeside Nyingi na mrohomo harimba karsogo zaba Mbaya yenzia Arafa wae shahe Romago Arafa Manasiti wakini ebe ashrafa Mwambia ni mroho mwari, msijoka acha ni
Taiwan. Now, I was saying, you see, one time, you let him go. You does it, you tell me, she is a guy or a job on your car. First of all, I was saying, you got a job, president, who are here, my president. Before we get on the line, I was the president of the movement, President said. Mama Natasha, Madame Nanou, Estra Pla. Hey, hey! Si tu m'as fait mon haliavo, voilà!
We'll be right back.
ne mbavi ya tae wanotu sole maribi rinjiar meze ambiance wanotu meze maribi pezi ya bungarzia wanotu sole maribi dabor joan di se bernamaj mshangaye kukatila rifikse yi kamerar me DJ emana paka surprizu kana ki jakota hi filmewa ika doi yako belo ujabano wako hibalia kwa jakota wahi armeze armeze rezo sosyo di manra rafikse kamero sen mwe DJ sha ima hu ngarana ufanya mnapo zimtiti ika uwanro sale maharini ngarjo nje arme bela shrafia mwando ya hito rambo simabian kere hito rambo ya leo yonge joka na miguguma na gagaga mono ya dunia hebu ya funga sha ima hu mal asaf wako vibadia ika dunia kwa jakota wa wawo